samuongei, sindio? Eh, shut up. Funga ilo domo yako le kama mkebe. Pole mtoto. Pole ya nini? Mshe niaribia jina kijiji chote ndio unasema ni pole. Ulikuwa wapi kusema pole kitambo? Haitarudia tena mtosi. Eh? Haitarudia kwa sababu naenda kuvuta kazi. Eh, mtosi. Haijafika hapo mtosi. Naomba msamaha. Utachofanya dadini sasa. Utadini nazo? Au kudini nazo kitambo? Sasa ndio unaona utimu nazo. Funga ile domo lako linyerekana mkebe hujapika deki. Mbona ukufungulia ule mbwa? Mbona ukufungulia mbwa? Sababu ndio kuna shida mtozi. Tu au mbwa ni wawili tu. Na watu walikuja wengi, walikuja kwa mbuki, mbuki kenge fu. Ni yoka njede. Na kwa hawa ajende gani? Huyu mwenye analeta maandamano hapo. Sababu ndio kuna shida. Kwa sababu wanafomu tu mambo yao through social media, hii mambo ya WhatsApp. Sasa hata pia kutoa mkubwa ni ngumu. Sorry. Tabu wewe tu. Unajua watu hata hata mambo ya kufanya walikuwa wanalia shit, wanataka tufanye vitu vingi zenye hata ziwezi nini, wanataka tutoe takataka vitu machi tutoe sarafu ni sote na matatizo sio kwa alafu kitu kwaza na kitu mbaya zaidi wanataka kati tuanguke na wao, yani tuanguke tukipendea kitu. Sasa ati tujiuzulu. Kujiuzulu mbavu hao. Matamleza ukia kito, taka tumu wani. Tafakari. Niko na iti, leza sautia hapa, tafakari, nisikia. Ongea. Lazima iwako.